Sisi mnaotuona tumesimama hapa kutoka pembe zote za Kenya tumeungana, sio kwa sababu Ruto apate ama Musalia apate ama Weta apate ama Gachagua apate. Tumeungana kuondoa kiburi na madharau ya watu ambao wanafikiria Kenya hii ni yao peke yao. Nini mnanielewa? Tumeungana kwa sababu mulisikia mheshimiwa Omwami Musalia akiongea Jumapili. Aliongea mambo ya Kenya, hakusema mambo ya Western. Alisema mambo ya Kenya, mambo ya ukosefu wa kazi, mambo ya biashara, mambo ya madeni ambayo imerundikwa katika serikali yetu, mambo yale mengine mengi ambayo ni lazima tuyatatue. Na ndiyo sababu mimi nasimama hapa mbele yenu nikiwa na Weta, nikiwa na Gachagua, nikiwa na Musalia. Mjue sisi hapa hatuja kutana, hatuja ungana eti ndio tufaidike kama viongozi. Tumeungana kwa sababu tunataka mtoto wako ako nyumbani tumpangie ajira. Tunataka tupange biashara yako iko chini, tuone biashara yako itainuka namna gani. Tunataka tupange kilimo, tuone vile kila mkulima atapata pesa mfukoni. Tumeungana ili wewe upate bima ya afya ya NHIF, uende hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mtu wa Malava tunaelewana? Mtu wa Malava tunaelewana? Nia yetu, matakwa yetu, malengo yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha Kenya hii isiwe ni Kenya ya watu wachache kujivunia na mamilioni kuvumilia. We want to create an equal nation. Tunataka kutengeneza Kenya yenye iko na usawa. Watu wa Malava, mtakubali tuungane pamoja? Mtakubali tuungane pamoja? Ndio mnaona mabwenyenye wanakutana kwa mahoteli na wanakutana kwa maofisi ati wanataka kutupanga sisi ati na mtu ya kitendawili. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava na watu wa hapa Kakamega, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa? Mimi nauliza nyinyi, ile mkutano ilikuwa Safari Park ya kupanga mambo ya project ya kitendawili, mlitumana watu huko waende wapange ati nani atakuwa rais? Mlitumana watu wa Malava? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, hawa vijana wetu ni wakupangwa na mambo ya handout? Vijana wa Kenya ni wakupangwa na handout? Ndio mimi nasimama wa kumwambia mzee wa kitendawili, please, wewe tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wakupangwa na handout. Hawa wanataka kujipanga na ajira na kazi na biashara. Ama na mawali watu wa Malava, tunaelewana? Ndio sababu mkituona hapa tunasimama pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba sisi mkituona tukisimama hapa, tutatembea pamoja na tutaleta serikali ya Kenya ambayo itaheshimu kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kakamega? Kuli pamoja? Kuli alala? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, nyinyi mko tayari tuunde serikali pamoja na Musalia na Weta na Gachagua na Hasla? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Mimi nataka niwahakikishie hapa kwenu, mtaletewa vitisho, mtaletewa mambo ya kuuziwa uoga. Mimi nataka niwaambie watu wengi watanunuliwa, lakini mimi nataka niwaambie kwa miaka tano hawa watu wa handshake wamebambana na mimi, lakini si mimi ndio huyo nasimama? Si mimi ndio huyo nasimama? Sasa mimi nataka niwaulize, hawakuniweza mimi nikiwa peke yangu? Sasa nikiwa na mzee Umwami Musalia Mudavadi, nikiwa na mheshimiwa Weta, watatuweza kweli hawa watu? Hii vitisho yao ni vitisho vidogo, ni vitisho ya baridi. Nini mnanielewa?
hawa watu hawana mpango, hawana sera, hawana mambo ya kupanga mambo yao, eti wamepitisha sheria kule bunge ili iweze kuwasaidia kulete watu wao pamoja, kwa sababu wengi wao ni matapeli na ni wakora. Wametapeli huyu, wametapeli huyu, wametapeli huyu, sasa hawaaminiki. Sisi hapa vile tumekutana, hakuna mahali ati tumeandikiana kufika sasa. Lakini tunajiamini kwa sababu sisi tunaaminiana. Wale mpaka watengenezewe sheria kwa sababu ni matapeli, kwa sababu ni wakora, ati ndio waandikiane ndio wasitapeliana. Sisi tunawaambia hawa wangwana, marafiki zetu, please, Kenya hii ni Kenya ya Wakenya wote. Na mimi nataka mjue, tukienda mbele, eti wanatuambia ati wanataka kupanga kitu ya kuzima, sijui kuzimu, ati wamenunua wabunge wa hapa, sijui waende huku, sijui waende kule. Walitufanyia hiyo maneno mengi. Waliondoa kina Kidwali, wakaondoa kina Gachagua, wakapeleka kotini watu yetu, wakapeleka sijui ondoa kamati gani, wakaondoa sijui Alice Wahome, wakafanya hiyo mambo yote. Lakini ile tuliamua ni kwamba Misri aturudi tena. Na mimi nataka niwaulize watu wa Western hapa, tunaelewana? Haya mambo wanafanya ni madogo sana, watajua hawajui? Tunaelewana? Hii serikali tunaunda pamoja na watu wa Western safari hii. Sasa niwaulize, kitendawili akiwa na Musalia, akiwa na Wetta, akiwa na Kalonzo, hakutushinda. Saa hizi hata kwa miujiza atatushinda kweli? Atatushinda kweli? Ati sasa imebaki ati wanatuambia ati deep state, sijui system, ndio itasaidia hawa ati kushinda kura. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Malava na watu wa Kakamega, si ndio? Si mimi ni deputy president wa Kenya? Ama si mimi ndio nimesukuma Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Hadi mimi nauliza nini? Kwa nini kwa deep state mimi sijui? Kwani hiyo system mimi sijui? Mimi nataka niwaambia, si hawa watu tulishindana na wao? Si tulishindana na wao Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao kule Kiamba? Si tuliwashinda? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu mlisikia huyu mzee wa Mnyororo hapa anasema oh, Ruto sijui Ruto atafika kwa debe. Si mimi ndio huyu? Si Musalia ndio huyu? Si Wetta ndio huyu? Si Gachagua wako hapa na Alice? Mimi nataka niwaambie hawa watu tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Hiyo mnazibia deep state system, hiyo ni ukora ya bure. Wenye kusema ni nyinyi wananchi wa Kenya. Mkishapiga kura, story inaishia hapo. Tunaelewana? Na tunawaambia vile rafiki yangu Musalia alisema, agenda yetu ya kwanza ni kubadilisha mambo ya uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara ya kila mtu, tupange kilimo, tuweke mambo ya afya. Ati agenda ya wale ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Watu wa hapa Malava, mnasema tuungane twende mbele na Wakenya wengine, ama mtakubali turudishe Zuma na hao watu matapeli? Tunaenda mbele? Tunaenda mbele na Musalia? Tunaenda mbele na Wetta?